hii maeria. Wazani ni wajeuri. Wazani wewe sijui wapi wanaenda. Lakini nadhani anataka hii sasa. Kama ni kama hapa na wajeuri sana. Sasa mama demu kwanza. Huyu demu imagine mwingine. Alafu huyu mwingine hapa mzungu. Mama mama ni kama hapa hivi amekuja. Sasa ni pesa. Jamaa ako na pesa. Unafikiria huko kuota barikwa tena watu wanaka. Hizi mama hii mabibi za watu. Lakini sidhani. Sidhani kama huyu kuna mama. Sisi tunatoka Kiare. Na tumekuwa tukitafuta huyu jamaa anaitwa Nyakundi. Sijui kama unamjua. Gani Nyakundi huko mtaani wenge? Kwani huyu Nyakundi msanii huyu mmoja? Gani mgani? Labda mnionyeshe picha yake ndio nikaweze kumtambua. Muonyeshe. Kwani huyu jamaa zina? Bisi mjui. Unaona kata ya Mondu huyu ni songo. Hebu shika makaratasi yenu muende hapo mnanidisturb. Amu kwa mnanunua mimi nimefurahia nimefikiria nimepata customers. Wewe unakuja hapa kuniuliza maswali ya ajabu ajabu na acha kuniletea sarakasi kwa kaka. Tafadhali muende tu kwa Rosa. Lakini lazima sio mada ndio hiyo. Huko show mama anaweza tuonyesha kule. Kama anasema mara Nyakundi sijui madeni sijui ana atuue. Sasa unajua mimi hata nimechanganya. Unajua maskini ya kuonyesha maskini pia kwa. Sasa jamani tajiri tupataje tena mwingine maskini? Wewe sijua mimi mwambia mwambia wazalio sijua wenye wanakia. Unaweza pata mtu ana huko nje na vitu vingi hapo hivi anakaa hivi. Wewe na make sense. Yako fanya hivi. Hata tunaweza ile. Waje tu tuende. Tuone huko. Sika salamu. Lakini msisahau mkimkuta huyo mtu muue. Kama mwenyewe ulishindwa kumuua, ukangoja kideni hadi ikafika 400. Wakati alikuwa anakula hizo vitu zako mbona hukumuua? Si nyinyi ndio mmekuja kumtafuta? Nikimpata nikimleta unazamua. Watu wanakutana mimi hivi ni kaja ikutana. Aje naende nimpate nimleta umuue, si ndio? Eh. Ah, sawa. Yeye anisaidia mpe kutenda. Nitakumletea tu sahi sahi umuue. Utajitia wenyewe. Lakini acha tulize huyo. Labda tutasaidika kidogo, si ndio? Wewe na. Aya. Mimi naitwa Mary na niko na mwenzangu hapa. Mimi naitwa Jaco. Nimekuja na madam. Sasa ndio tunatafuta huyu jamaa Nyakundi. Tunamjua. Kama ni huyu Nyakundi mmoja msanii, namjua. Huyu mwenye ana shooting ma video, amevaa makofia ya tukubwa kubwa. Hata video zake sivyo zinampeleka wapi? Ah. Kwani unamjua? Eh, hata ako na deni hapa 4 million miaka 3. Ati 4 million? 4 million. Kwa duka. Kwani alikuwa anakopa gari au ni chakula? Ni ngapi imeisha? Wow. Kwa nalikuwa nakopa nini hiyo? Lakini nyinyi wanaji, yani mtu akishakuwa msanii mshaanza juu tunamtafuta ashakuwa na deni ya 4 million. Madam uko sawa kweli? Hiyo pesa ni nyingi. Sasa unyakuliwa madeni huyu mwenye anapama nguo kubwa kubwa anaweza mpata wapi? Umesema anaishi hapa karibu. Si yako hapa nyuma anafanya visanga zake sarakasi. Hata anaweza kupeleka huko. Uko sure? Amenyang'anya watoto chakula huko. Haya, hebu tuende tafadhali. Asante. Jamaa Nyakundi. Huyu jamaa onekani hapa mwezi mzima na kutafuta hivi. Huyu jamaa Nyakundi, wewe jirani. Umeona Nyakundi hapa? Sawa. Tutaonana tu. Tutaonana tu wacha na ujanja wake. Ndio Nyakundi.
Aya. Kumbe ulikuwa ndani. Kumbe ni manyungu Rose. Oh my god. You came at the right time. Yakundi. Eh. Wewe unajifungia? Niko ndani kwa reception. Sika. Hey. Wa. Wa. Hey madam. Kwa hivyo nifungue. Ungenitaki sisi tunakuja. Na wewe ni nani? Wewe acha nifungue kwanza. Huyu demu ni mtu. Eh, kwanza nifungue. Unajifungiaje mchana na kujua ikiwaka hivi unajifungia? Wewe mshunge mtu. Wewe ndio unaona kama ni udi chana. Oh, wewe ulikuwa ndani. Ah. Na mimi nimekuja kutafuta hivi bwana the whole day. Wewe nani? Imagine jamaa anajifungia mchana naona na kufungi. Yakuni. Yakuni. Sina kutafuta bwana. Kwani makufa. Sibi kwa wapi? Sasa nikuulize ngoja kwanza. Hizi si ni picha zako? Huyu si ni wewe? Unatesa kabisa kwa picha, si ndio? Huyu si ni wewe? Mara wazungu, mara Afrika, mara sijua. Eh? Ana sa Facebook. Facebook gani wewe? Eh? Sasa si ni hizi ni picha tu na post. Ona hapa, hapo mkoa wapi hapa? Hata hiyo picha hata sio mimi. Ati si wewe. Alafu unajiita Diamond wa Kawangware. Diamond wa Kawangware kwa? Hizi picha sio mimi. Huyu ni wewe, huyu ni mimi. Mimi narudi kwangu kumaliza haraka. Hizi picha sio mimi, hizi picha nilipa mtu wa photo shop. Ngoja niwaambie basi. Ngoja niwaambie. Simngoje basi niwaambie. Asema basi, sema. Mimi najua Facebook na Instagram siku hizi watu lazima ukupata likes ndio watu wa kuheshimu. Mimi hata nikaamka asubuhi. Kwanza umejisikiza venye unaongea? Si nikwambie basi, nikaamka asubuhi hata sikuoga mwili mzima, nikaosha uso pekee. Nikaenda mbapo kwa saiba, nikaambia mtu anipige picha kwa uso, ani photoshop. Hii ni photoshop! Photoshop gani? Hii ni uso peke yake? Hii ni uso, ya hizi. Uso ya hawa wasikiana, hawa wasikiana. Wasikiana hata siwajui yangu, hata siwajui mizi na hata demu. Nikuna mtoto mamaka ametoroka. Unajua utarara ndani. Unaona. Mi urara ndani hata sijalipa rent. Nitoa nje basi mniwe. Mimi hata nikuambie. Kiare, sasa mnatapuacha watu wa makambuni, mnanifutia. Sikiza Nyakundi. Wacha kujifanya mjanja. Ninyi wasanii mmekuwa mkijificha mtaki kulipa. Wasanii gani? Eh? Umesikika uko kila mahali. Wapi yule nisikia? Unajulikana wewe kwa madeni, nimejulikana kwa madeni. Madeni gani? Si Diamond wa Kawangware. Unajifanya mjanja. Diamond anavaa kofia kama hizi. Sisi tujuaje? Sisi tumeambiwa wewe. Unajulikana huko kwa wote tumeambiwa. Bwana Kare tamta. Na wewe unanisumbua. Uniue. Chukua mikoko. Niue basi. Sasa wewe utanipanga tax kama umekufa. Unataka nani akuue? Bona huku kufa uko ndani. Umetoka ukiwa mzima. Na unajichapicha kwa nyumba sasa. Wewe ni mtu wa kweli. Ulipi tax, ulipi landlord, wewe ni mtu aina gani? Sasa tuambie tu kusaidia. Sasa wasanii tunakosea nini? Okay, Kare. Umenilipia pesa ya kushuti video. Sasa hii ni tu. Hao wenye wanalipanga zile tunawapa pesa ya kushuti video. Hao wenye wanalipanga wengine, wasanii wengine. Sio tunapanga pesa ya video. Sio hiyo ni shughuli unalipa kwa Kenya. Mimi hata nimefunga hivi. Hata msinishike basi. Wacha ni delete YouTube yangu, nifunge hata na Facebook mniache. Hii makanya sana sikitoka. Sasa anarudia nani? Wewe itabidi nikupeleka mali. Unajua itakupeleka kwa ofisi sahihi. Ah, msimuniue basi mimi nimalize. Sasa bwana huko kufa wakati ulikuwa uko na nani akupa sahihi? Na nimefikia sahihi. Sasa tuende kwa ofisi ulio huko. Wewe usanii wa Nairobi. Utalia kwa ofisi ya mwanangu. Sasa simu janiona leo. Mimi hata nimekufa. Mtoto wangu. Sasa kama umejulikana kila mahali na mbona utiki? Sio Diamond wapo hivi kuna pesa. Ati Diamond, wewe twende. Hebu twende Nisikize ya mwisho. Tafadhali. Niko na 48,000 subscribers. Chukua hapo.
mini pack na tawa hata wewe subscriber tunasema upya na hizo hizo sasa huyu anaambia nani wewe tunaenda nayo hadi kwa ofisi au wapi anambia android wewe android wewe pambana na haja kuja basi sisi tunaenda nayo kuja kuni tembea kwa sababu sitapendi sasa twende Musani simu niache mwanae twende acha ujinga Musani tutakuona kwa machina mimi naitwa Nyakundi. Yani the only guy from Kisii ambaye anaitwa kwa kwaya kuweka besi. Offer, offer, offer. Chishikia proti ya 50x100 hapa Katani, Ngelani area with only 580,000 Kenya shillings. Soko ndio hii hapa, machi ndio hiyo, shule ndio hii hapa. Parapara mchina si unona ako pisi kwa ground. Eti kujipanga? Unajipanga nini na umepangwa na Specs Group Kenya Limited. Unawekerea only 200,000 na parents uko na mwaka msima wa kulipa. In fact, ukilipa cash unasirapiwa na discount ya 20,000. Ukimaliza title deed unapewa ukimbie nayo pale unataka. Specs Group Kenya Limited is tried, tested and trusted with 10 years of excellency in provision of affordable land for all. Watembere leo pale View Park Towers 44 Wing A. Ama wapigie simu kwa 07-03-000-111. Niliambia mwingine anunue sio Kimao peya Pofro akalinga. Nikawaitia Katani kwa peya Biscuit wakarara. Ngerani area is only 1500 meters from Katani Center. What are you waiting for? Very soon, samba itaisa and you gonna do nothing about it. Ha ha ha.